Thank you.
You may move forward for those who are behind. Play the song of Melodies, a song of Melodies. The lost. I pray this thing, but God has made me. Use it wisely. Where is that gift that you serve with?
use it wisely. It will help you one of these days. Misfortunes of opportunities. I wish. I miss an opportunity of serving my God and I have a chance. I feel so painful. I don't know if other people, they do even repent if they have not attended their service. And you are just in the house. Then you are just there. Then you say, God, forgive me. I am a foolish woman. I am a foolish man. I am a foolish young man. I am a fool. You just repent. I do always repent. If I have wasted my time with God, having a prayer to my God, when I reach here, I tell God, forgive me, because I know it might be an opportunity that my God has been waiting for over 20 years. He has come now, and I have wasted it. I do that because at a point in time, God comes. And you don't know, it was that time that when you were God, but when it comes to things of God, I'm always thinking. And if you want to be my friend, if you love God, you will just be always remembering. You will just touch in my heart. Praise the living God. Men of God have lost the opportunities when the doors were open. Them, and I am one of them. Sometimes we pass through the pain that we can, we have what we call untold stories. I live sometimes when I pray, sometimes I pray the prayer of weakness and I cry. But the door got open to this person.
pray everything when I can pray. When I go down, and I wasted my time going to Tawala Kami. I knew that time. He regretted it.
seeing anything that is good to God. We are only seeing bad things. I pray that God may preserve our eyes so that we can see the good things. I pray that God may preserve my eyes. Anything that was not good, oh my God, should not be done in me. I need to see good things. I need to see my children progressing. I need to see, is it my church progressing? I need to see the prayers. I need to see fasting. I need to see worship. I need to see the kingdom. You know, kitobolewa macho unaonanga tu vitu vibaya. Makosa peke yake ndio unaona. You can never speak anything good. Whether in the church or outside, you are always a problem of you. Yaani unaonanga tu mabaya peke yake. Hawa ni watu wakitobolewa nini? Macho. Samson, they had the opportunity to see. Mungu akaona huyu mtu hata ananishukuru. Akaweka vitu. Sasa unaonanga vibaya. Hiyo amevaaje? Mama ni kama mchana. Yaani hiyo ndio unaonanga. Praise the Lord. Samson was blind. And let me tell you, he was forced to do the labor that he was not supposed to do. A great man of valor, a great man of hope, started to eat the wrong tire. A commander of army of Israel, akaanza kushambulia hawa watu. When you misuse your opportunity, you will come to eat the food that is not yours. When you misuse the opportunity, you will come to work the job that is not yours. I pray that today, may we not miss our opportunity and the chance that the Lord has given so that our enemies can also take us to slavery in Jesus' mighty name. Hallelujah. That was the mistake of this man. He took himself into slavery. Because he misused the opportunity. And it did not work according to the boundaries and the limitations that God had put. You need to understand how your God is. Don't serve him in anyhow. Serve your God in a right way, obedient way, trembling, so that you may not miss an opportunity. Because there are so many opportunities. In this world, you need so many opportunities. Opportunity of finance breakthrough, opportunities of good relationship, good marriage, children, good future. You have so many doors. And we need them more. When you go out, the Bible says, I will bless you when you go out and when you come in. The great man. Akaanza kuteseka, akaanza kuhangaika, akaanza kukula ngano na anashangilia watu sababu alipoteza opportunity yake. I don't know who lost an opportunity. And the Bible says, you know, when he prayed to God, amen, the axe never came back. It was only the end. Kuna vitu zingine hata nikikuombea hapo Mungu ananiambia hivi, ni haimudi. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio shida yake. Lakini kuna kingine katakuja. Lakini katakuja si ati anakuja hata kukusaidia. Ni umalize tu na bado na wewe uishi. Because Bible says you need to bear. Wakamwambia sasa wampeleke kwa miungu mzaha. Aenda acheze. Mtu aliyekuwa na Mungu alikuwa amempatia na akamisuse hiyo opportunity. Sasa anaongozwa na katoto kadogo. When you miss an opportunity that God has given you, even watu wenye hawafai ndio watakumisi, ndio watakuongoza. Kama ni mama, utashikia tu mzala mkoa mwingine anapo
wale kule kabisa. Ni kwa sababu kuna opportunity ulimisi. Na Mungu hawezi akakubali na mlango mwenyewe mtu. Kama ni pesa mzee kwa anakuachia. Anakuambia sabini ndio hiyo ujipange. Unamuuliza hivi, anakuambia nimesema jipange. Na anaenda anaacha mradi mia tano. There is something someone missed an opportunity in the car. Hello. He prayed that God to restore the eyes. The eyes were not restored. Only the air was restored. And when the air was restored, he died with the enemies. So he died and the enemies died. And he was being led by a small boy. I pray that I will not reach that level in Jesus' name. Amen. Raise your hand and say, my Father, my Father. My opportunity to you to serve you in the altar, it will not be wasted in my lifetime. In Jesus' name. Akawa na ongozo kumaji, mtu mkubwa, mtu wa maana, alikuwa na heshima. Akaongozwa na katoto. The great man. If you maintain the fire on the altar, you sustain the fire. Your divinity, no matter what, it will never be taken away. And whether you pray with your divinity, Mungu atakubali. Praise the living God. Hallelujah. Say, my Father, my Father, help me that I may not lose my divinity. In Jesus' name. Let's look someone else who was a powerful king. Amen. That even he got kingship, and it was not even in this lineage. Read for me the book of verse 7-9. Let's read this verse. We are talking about strategies of the opportunities. Amen. Lose your opportunity.
Yes. Uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi. Nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walio watenda Israeli. Jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Wala msiwaachilie, bali waweni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telemu. Askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki akaufikia bondeni. Sauli akamwambia wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Wamaleki, nisije nikawaangamiza nyinyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Wamaleki. Sauli akawapiga Wamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri, akamkamata Agagi mfalme wa Wamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza. Bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu hicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samweli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samweli akasikitika akamlilia Bwana usiku huo. Umesikia hiyo neno? Mimi Mungu nimechuta kukufanya wewe, kukumwagia mafuta kwa mfano. Mungu ana regret. There are people, God is regretting. Kwa nini alikupatia hiyo ndoa? Kwa nini alikupatia hiyo kazi? Kwa nini alikupatia hiyo sauti? Kwa nini alikupatia hiyo biashara? Kwa sababu haone his regret. Anasema I wish ingeenda kwa jirani. Kwa nini amekupea afya? Na kuna watu hospitali wanaimba sayaka, naimba Mungu yu mwema, amelala kwa kitanda. Na si angekuwa na makosa akapata hiyo ajali? Na wewe hauoni hiyo? Ana regret. God regretted her. Why? He anointed Saul to be the king. Mise kila kitu. Yeye anaenda akaspea vitu. Hadi akafikiria akiletea Mungu vitu kama hizo. Ndio Mungu atafanya nini? Mungu apendezwa na nini? Uwezi kuomba Mungu. You cannot bribe God. He looks the opportunity of kingship. He wanted him. Akasema. Alafu akiulizwa na Samweli akasema ati niliokopa watu. Wewe unasikia vile watu wanasema? Alafu unakosa kusikia sauti. Somebody comes to church and anasema, ni watu walinisema, nilisikia hii. Wewe unasikia watu, you are killing your future and your generation. Unaiua. Sauli bila alisema, alisikia watu bila walisema. Hivyo ndivyo Mungu alimwambia kuanzia leo, nimepasua ufalme wako, imeendea jirani. Imeendea jirani, ilikimbia ikatoka. Some of us, tunapenda vitu zetu zitoke katika mikono zetu zenye Bwana ametupa, tupatie watu wengine. Ni kwa sababu we misuse the opportunity that God gave us. God regretted her. I don't know who God is regretting. What he gave you life? What he gave you money? What he gave you? He's not happy. Is God happy with you? Is God happy? Is God happy when you don't give the time you are getting? Why did you get the job? We pleaded to God, God, let this person get a job. Then there is nothing now we are getting. Is God happy? He regrets. God is regretting. Why this person has money? Why this person has God?
lost opportunity. You pray with someone and say, Pastor, I'm not coming to church. Nimekimbia hapo kitengela kidogo kidogo, unaona na bwana wake wanaswim. They didn't come to church, brother. By the time walikuwa hawakuwa wawili, that person could pray. Rakasha nakasata rekete ya karamosho. So we thought maybe if you are too now, the fire will expire. What happened? Don't keep the opportunity. Don't make God regret. Why? Young men, don't do what God, let God not regret. This message has come to me very last night in a very bitter way. When that lady called me, say, Pastor, now pray for my mother. I said, now you are like, you are meaningless. You are trying to make me to be like a puppet. When the things are good, you don't want to ask for share. When the things, Bible nasema mshirikishe mkufunzi wako kwa mema na mabaya. Uwezi kuniletea mambo tu mabaya peke yake nisimame na wewe. Na mema ikionekana unakula kono. Unatakana tukule mema wote na mabaya pia iko na wewe hata kwa mabaya. Biblia nasema akachunga kwa nini alimfanya Sauli kuwa kuna wamama Mungu anajuta. Kuna wamama Mungu anajuta. Kuna vijana hapa Mungu anajuta. Kuna wazee Mungu anajuta. Na usiwe mmoja mwenye Mungu anajuta. Mungu anajuta kwa nini walichukua mafuta wakamwaga. That's why mimi na nikikumbuka hiyo kitu nakimbianga. Hata kama niko wapi afadhali nitembee na Mungu. Mungu walinimwagia mafuta. Boy, mimi pastor. Why? Wacha nikimbie niende. Unajua juzi pia kwa sababu zingine inaniambia hivyo. Mpaka najiuliza ningejua hiyo mafuta singewekea huko. Kwa sababu hiyo ni sitaki kwenda chuti. Kwa sababu nilikubali. Na nikasema nitafanya kazi yako na nikapiga magoti. Alafu sasa imefika wakati wa kazi yangu niko na ladarada huko baada nipatikane wakati wa maombi. Watu wamekuja maombi, wakati watu wanataka kusikia neno, na mimi niko na randarama. Sitaki Mungu ajute. Mungu akijuta kuna kitu utapoteza. Familia ya kina Sauli, nyumba yao, kwanza utakufa kifo mbaya sana. Walikufa wote wangapi? Wanne. Ndugu yake Jonadani na Sauli mwenyewe na watoto wake vijana tatu. Jonadani hata mwenye alikuwa anapenda Daudi hapo na makosa. Utaua watu wote wenye watu wote. Kwa sababu yake. Utaua tu hilo sehemu pepo. Mungu hata kanyaga mgodi. Sema hapa siwapei, siwapei magari, siwapei shamba. Siwapei kwa sababu ya wewe. Kuna maana. Kukosa dunia. Kunifanyia niamini hata. Anaamini. Hold mkono. Sema hao hawaipata ndoa nzuri. Hawa hawaipata shamba. Kuna magari na peana hapa. Kutana na watu wa magari wanasema hapa. Hautawaiona vitu vizuri na kutokoa macho kama Samson. Church, we need to be serious. Let us take our God to worship Him via the throne. When God has given you chance, you can stay and say, I am alive. Use that opportunity. Saul regretted. Unajua Mungu alinyamazia. Baka Saul alienda kwa mlango. Mfalme mzima alikuwa anaongea na Mungu. Akaenda wapi? Kwa mlango. Mimi nakwambia huko ndio utamalizia. Praise the Lord. You need to be very careful. Alijikuta kwa nyumba ya mganga. Alijikuta kwa nyumba ya mganga. Sauli mwenyewe. Na alikuwa ameambiwa huwa waganga wote, lakini ipidi atafute huyo. Na akajua akienda kwa mganga akiwa amevaa kirasmi. Na ipidi avae magunia. Umaisha mwa. Praise the Lord. Akavaa
hata dakika moja kile Mungu amemwambia. Haleluya. Moyo wangu Baba, moyo wangu Yesu, haujakupendezwa.
na vitu Bwana nilikuwa ninaomba, na wakati nilipata Yesu nikawa nimevipia, nikawa Baba nimesahau wewe uliyefanya, nikawa nimesahau Yesu. Mungu wangu ninakuja kwako, ambia tu Baba jambo, ambia Mungu jambo, na hisi kuna mtu anahitaji uguso wa Mungu tena, na hisi kuna mtu anahitaji kumba Mungu tena, na hisi kuna mtu anahitaji mabadiliko, na hisi kuna mtu kijana anahitaji mabadiliko katika jina la Yesu. Roho wako Yesu saidia Jehova katika jina la Yesu rikaza kaya tarabogusha katika jina la Yesu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nipambele katika jina la Yesu rikaza kaya ta na tubu dhambi Bwana karabaza ya tarabogusha nisamehe Bwana nisamehe Yesu nisamehe. Piga magoti yako hapa pia tu Bwana nipe nafasi ya pili tena, nipe nafasi ya pili Bwana, usijute juu yangu Bwana, usijute juu yangu Bwana, usijute Bwana uliniumba Bwana, usijute. Nimesema watu wasonge hapa mbele, just stand here katika jina la Yesu, cry out to your God, tell God I'm far away katika jina la Yesu. Zunguka mpaka pande hii, have your time with your God. Cry out to your Father, is God of mercy. Yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa rehema. Baba tusamehe Yesu, samehe kama mchungaji, samehe Bwana. Baba sijaongoza watu wako kwa njia nzuri, Baba nisamehe. Umekuwa mbali Bwana, niondolee kiburi, niondolee kiburi Baba, niondolee majivuno, niondolee roho ya kujikokota, niondolee roho ya kutokutii, niondolee roho ya kutokusikia neno lako Baba. Mfalme wa ajabu, usiniache Baba, usiniache vile uliacha Samsoni, usiniache Baba vile uliacha Sauli Baba, akaenda mpaka kwa waganga, akaenda kwa miungu Baba. Usiniache uso wako nisiangaike nikikutafuta, unyangu nishike mkono, nishike na watoto wangu Baba. Kifo cha aibu kikapatikana kwa Sauli, roko shaka ya taramasha Baba, nisilete maafa kwa nyumba yangu, nisilete shida katika finance, nisilete shida katika masomo yao, nisilete shida katika ndoa, nikasaka ya kata rakaka kakata. Baba nisaidie, inua mikono yako mwambie Bwana nisamehe, ambia tu Baba nipenda basi ya pili Baba nisamehe Yesu, Yesu nisamehe Baba, nisamehe Jeremia basi nyewekeza, nisamehe Yesu nifungue Baba kila minyororo, kila roho iliyonishika, kila roho iliyoniandama, roho iliyonifuata, the loss of opportunity, the loss of opportunity, the loss of pressure, the loss of doors, the loss of doors. Lord help me, Lord help me, Lord help me, Lord help me, Lord help me. Rikaya ta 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 ta. Bwana nisaidie, Baba nisamehe, nisaidie Yesu. Tena, Bwana turejeshe tena, turejeshe Yesu, tusiwe mbali nawe Bwana.
imejaa kiburi, mioyo yetu imejaa majivuno ya haijatetemeka kwako. Yeah.